Pamoja na kwamba historia katika miji yetu na hasa katika mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki na visiwa vyake, watu wa asili kabisa na wenyeji katika miji hii ni Waislamu, kwa sababu nuru ya Uislamu ilifika mapema katika miji hii kwa mujibu wa vitabu vya historia na mazingira. Watu wengi walikuwa ni Waislamu, na thakafa na utamaduni na hadhara ya Kiislamu imejikitwa kwa muda mrefu sana. Wasiokuwa Waislamu kuanzia Wakristo na wengineo walikuja wakawakuta Waislamu na ustaarabu wao na maendeleo yao. Mabadiliko ya kilimwengu na hali za kisiasa za dunia zikapelekea kuingia Ukristo katika miji yetu, na mara ya kwanza kabisa kuja Ukristo rasmi katika nchi hizi ilikuwa ni mwaka wa 1498 ulipokuja msafara wa kwanza wa kina Vasco da Gama katika pwani hii ya Afrika Mashariki. Walikuja kwa lengo la kueneza Ukristo na wakapambana kwa kiasi kikubwa sana kulazimisha wakazi na wenyeji wa mwambao huu na visiwa vyake wawe Wakristo. Jambo hili lakini lilifeli kwa sababu wenyeji walilikataa. Wanaosoma historia maskuli wanafahamu kwamba jambo hili liliendelea kwa muda wa miaka takriban 200, lakini hawakufanikiwa. Wenyeji waliukataa Ukristo, wakatumia njia mbalimbali za kupambana na mkoloni huyu Mkristo mreno, na kweli lillahi alhamdu Allah akaleta faraji na ushindi. Hawakuweza kuingiza Ukristo, lakini walifanya ukatili mkubwa sana. 1500, 1600 mpaka 1700 mwishoni waliposhindwa Wareno wakaondoka zao, wakabaki utawala wa Kiislamu mpaka ilipoingia karne ya 19 walipokuja wakoloni wengine kuanzia Wajerumani, Waingereza, wakaja na siasa zao na kuonyesha kwamba wao ni wapole na wao ni kadha, wakayapenyeza makanisa yao, wakachanganyikana Waislamu kwa hila na hadaa nyingi sana. Ukisoma historia utakuta kuna hila na hadaa nyingi sana zilizoingia kwa Waislamu, lakini tukajikuta ndio katika hali hii sasa. Tuko nao Uislamu umetuwekea taratibu na njia za kuishi na watu hawa. Ukiisoma Qur'ani tangu mwanzo mpaka mwisho utaelezewa tabia za watu wa aina hii, wao wakoje. Miongoni mwa tabia zao ni chuki na bughdha na njama za kichini chini na usiri dhidi ya Uislamu na Waislamu. Lakini sisi dini yetu ukisoma katika suratul Mumtahina aya ya 9 na ya 10, Allah anatuambia wazi, la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa hakika sa Allah subhanahu wa ta'ala haja wakataza nyinyi kutaamal na kuishi kuwatendea wema wale ambao hawajawapiga nyinyi kwenye dini yenu, hawapigeni vita kwenye dini yenu. Kwa sababu unaweza kutokea mkaishi na watu hao, mnaweza kuuziana nao, ukanunua kwake, ukauza, akaja akanunua kwako, ukafanya naye miamala ya kikawaida ya kibinadamu, akawa fundi wa kutengenezea kitu chako, kama ni fundi saramala, fundi mwashi na fundi wengine na mfano wa vitu kama hivyo, vitu ambavyo haviwezi kuvuka mpaka wa dini yako. Amiliani nao na watendeni wema, wafanyieni uadilifu, usimnyime haki yake. Maadamu umeagana naye kwamba bwana, kazi hii nitakulipa kwa shilingi 1050, basi usijosema kwamba hili ni kafiri tu nitalipa 1030 au 1010. Maadamu mshaagana katika jambo, mpe haki yake. Sisi katika dini yetu tumefundishwa uadilifu, na Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Waislamu wameishi na watu wa aina hii katika miji yao kwa uadilifu wa namna hii kwa muda mrefu sana, na hivyo ndivyo tunapotakiwa tuwe. Lakini tusijisahau kwamba wao ni watu wana vinyongo katika nafsi zao na wana chuki na wana hila na wana njama. Tusijikajenga mapenzi makubwa kwao tukajiaminisha hawa ni watu wanaishi kwa hadaa. Tuwatendee wema,
tuishi nao kwa uzuri, lakini tukijua kwamba katika miongoni mwa tabia zao ni hii. Sasa ukilitambua hili Muislamu, utakuwa umejitambua vizuri sana.